Hey, mambo vipi? Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Tunaendelea na kujifunza Python programming language, na katika video hii ya leo tutakwenda kufahamishana namna gani ya kuweza kuseparate items zetu. Unapo display jumbe ambayo ina item more than one katika line moja, unahitaji kuseparate, mfano kwa space ama kwa alama yoyote ile ambayo itatenganisha baina ya kitu kimoja na kitu kingine katika hiyo print function yako ya hiyo statement yako. Kwa hiyo moja kwa moja mimi nitatengeneza faili hapa ili uweze kunielewa vizuri kile ambacho nakusudia kukufahamisha katika video hii ya leo. Kwa nitaandika mimi faili yangu, nitaiita separator.py. Then hapa tumezoea tunapo print tunaweka mfano 1, then tunatoka nje tunaweka koma, tunaweka item nyingine mfano 2. Jalia kuona item zaidi ya moja hapa katika print function yako hii, unahitaji kuweza kudisplay vitu katika screen yako. Kwa moja hapa 3. So ukiangalia hapa kitu kama hichi ni kuweza kurun, output ambayo tutaipata ni hii 1 2 3 ambapo inaacha space. By default ukitumia hii koma, basi moja kwa moja inaacha space moja baina ya hizi items zako. Kwa hiyo item ya kwanza ni 1, ya pili ni 2, ya tatu ni 3, na moja kwa moja imeenda kudisplay kitu kama hichi katika screen yangu. So sometimes inatokea huhitaji kuweza kuacha space baina ya hizo items zako. Hapo sasa itakubidi uweze kutumia hiyo argument ya separator, na argument yenyewe utakuja kuiweka humo ndani ya mabano yako. Utaweka tu hapa koma, then utaweka sep. Hii ndio argument yenyewe sawa sawa. Katika video iliyopita tulitumia argument ya end sawa sawa na quote mark zetu, lakini katika video hii ya leo, kwa sababu tunahitaji kuseparate baina ya items zetu katika print function yetu, statement yetu, basi moja kwa moja tunatumia hii sep sawa sawa na quote mark zetu. Na hapa kama unavyoona hatujaacha space baina ya hizi quote mark zetu ya open na closing. Na nikisave hapa moja kwa moja, mwanzo tulipata output hii ambayo 1 2 3 kabla ya kutumia hii argument ya separator. Lakini baada ya kuitumia hii na kuweka quote mark zetu ambapo hatujaacha space yoyote, itaenda kuvunja hizi space hapa, na baina ya hizi item zetu hakutoachwa space yoyote. Kwa hiyo nitasave mimi hapa na nitarun, na okay, kuna some error, wacha niweze kusave, control S nifute hapa niweze kurun. Na kama unavyoona sasa hivi imetoka statement kama hii ambayo imeshikana yote item zetu zote zile ambazo zimo katika hii print function yetu. Hii ya kwanza, ya pili na ya tatu zimeweza kushikana kwa sababu tumetumia separator, lakini hatukuiambia iachane katika hali gani. Just tumeweka separator ndani ya quote mark zetu, hatujaacha space yoyote, ikimaanisha hizi item zetu ambazo zimo katika hii statement yetu ya print function yetu ziweze kukamatana kama hivi, zisiache space yoyote. Lakini kama unahitaji kuacha space katika hizo items zako katika print function yako, katika hii argument ya separator ndani ya hizi quote mark zetu, moja kwa moja tunaacha space. Kama ni moja itaenda kuacha space moja. Kwa nikisave hapa nimeacha space moja, nikirun sasa hivi tayari naona imetoka 1 2 3 ikiwa imeacha space baina yao hizi items zetu. Na una uwezo wa kuongeza space zaidi ya moja, control S kusave, run. Na kama unavyoona sasa hivi space imeongezeka kulingana na space ambazo tumeziweka ndani ya quote mark zetu katika hii argument ya separator. Kwa hivyo ndivyo ambavyo unaweza kuseparate baina ya items zako katika print function yako. Kama uko na multiple item unahitaji kuweza kudisplay katika screen yako, basi unaweza kutumia hii separator kuweza kuweka space na vitu kama hivyo. Na pia sio space tu, una uwezo, mfano unahitaji pengine baina ya item yako moja na item nyingine ziweze kupishana, kuachana kwa alama fulani. Mfano unahitaji mimi ziweze kufuata nyota 2 baina ya item ya kwanza zidi nyota 2, then item ya pili ifuate, then zidi nyota 2 na item ya tatu ifuate. Kwa nikisave hapa nikiweza kurun, moja kwa moja unaona inaanza 1, halafu zinafuata zile separator zetu ambao ni tumetumia hizi alama za star 2, then inakuja item ya pili ambayo ni 2, halafu zinafuata operator zetu, halafu zinafuata star zetu 2, then inakuja item ya tatu ambayo ni 3. Kwa hivyo ndivyo ambavyo unaweza kufanya. Unaweza kuweka na space humu baina ya hizi star 2, na nikisave hapa nikirun
Kama unavyoona sasa hivi tumepata 1 ikaacha space zikawekwa nyota 2 tulizoweka humu ndani ya separator argument yetu, na ikaja space nyingine, then inafuata item inayofuata katika hii print function yetu, then hadi kufikia mwisho wa hiyo statement ama argument ambayo tunahitaji kwenda kudisplay katika screen yetu. So hivyo ndivyo ambavyo unaweza kutumia hizi separators. Na vile vile unaweza kutumia mfano underscore ama hyphen. Mfano tutumie hyphen sasa hivi ziwe 4 hizi hapa kama hivi, na zisiweze kuacha space. Kwa utaweka humu Ctrl S, then niki run hapa kama unavyoona 1 ikachukua zile hyphen 4, 2 then hyphen 4 nyingine, then 3. Nadhani umeweza kunielewa kuhusu hii argument ya separator, the way ambavyo inafanya kazi. Inaenda kuseparate zile items zako. Kama upo na item more than one unahitaji kudisplay katika screen yako na umetumia print function, basi unaweza kutumia tu hii argument na ukaweza kuseparate baina ya hizo items zako. Nadhani umeweza kunielewa na utaona the way ambavyo zinatumika hivi vitu utakapokuwa unatengeneza vitu mbalimbali, unatengeneza program mbalimbali. Itakubidi uweze kutumia vitu kama hivi. Utaviona sasa hivi kama havina kazi, lakini baadaye utaona hapa nikitumia hii separators output yangu itaonekana vizuri katika programu yangu. So asante sana, endelea kufuatilia YouTube channel yangu, subscribe kama bado hujasubscribe. Tukutane katika video ambayo itafuata. Asante sana.